wangula. Na yu yu manirebuna uki itemakuwene kaonji. Ni mwa mwana nesa. Ilingi ni naiko. Lakini enele tene ndi mwoto. Ndi mwe isetimo. Lakini ni enama mboya 50 na mboya 30 na mboya mbao. Lakini mwima na mama wa kaonji ni wabita wao. Wanzi okani mwelewa. Uno ema mwoto mwoto onu. Mamoloti na abu lene na mamaya. Mamolo kuhibuete ala madangi na nengwa isirikali dikamuko obetie. Nibuete ema chao. Mamana, mamolo kuhete mbeza siya ikundisi ya mana. Kuhiko obetia siya mama ni weo. Ni wabina weo. Alambio, bema naeti ema suke kuhike hii. Alama naeti ema kula mwike. Ona alama naeti embeza. Yali, nibuema. Lakini wabina oni weko kili ya mama. Wabina oni weko kili ya ume ama ito. Kono na malenga mesa mwedi ya meki ili mawea ba. Uyele ya maingyo tulafi nuzungi ni mwenga. Meli ya makateni makoleke mesa ni makoleke ni makoleke ni makoleke. Ona mwenye wisi no ino no mwoli ya mbesa. Ni mwenye ya? Oo ina noko mwisi wa mwondini kane mwenye haka. Ilingi na sina na narozi ya noki ya namba ili. Ni mwenye ya? Ni mwenye ya mesa. Wazisye meko mwenye ya mesa. Nyeniki ya mwenye ya mwenye. Nuke hindi 2022 na jewa kele. Chagi changuni chao. Akuma mwani chagi changuni chao. Mwikata toke mwa. Kimbu kila mata mwe. Eka mwake kumi ni wikie kanadane eka. Kekie. Iti wabitu wanyota. Wabinyo wanzioka. Mwote ke mwesoku nyo wabinyo anatu wako. Nimaelewa. Mendimu sono cha aume kwa. Kakiti kibira chata memoka. Wanaume meza sienu sipo. Kumi ukati mukoni ni mukoni a mama ni mwenye tu subiri na tuika kengwe wakeli uli ligane wa.